kuchukua kito cha mrapa atakikata atanyanyua juu na ila hapa. No. Lazima tuwatanie ili wawe na hasira. Mimi nashukuru sana uongozi wa Simba kufanya vibaya afu mimi naendelea kimaendeleo. Na uzidi kufanya vibaya baba Rabi atinaongea. Wewe unafurahia. Sikia niwaambieni kitu. Wana Simba wote mnaonisikia kwenye vyombo vya habari, kila mtu anamjua Ozu. Ozu anaishi na Wema Sepetu. Siku Ozu akimtia mimba Wema Sepetu, mwaka huo Wema Sepetu akazaa, ndio mwaka huo huo Simba atachukua ligi ya ndani. Wema anaishi na nani? Narudia tena hii hapa iende. Narudia tena baba Labiati. Kinya kamia. Waangalia Pakome, mguu mmoja wa Pakome. Nzo sana kikosi chote cha Makoro. Ajeruhi. Hata ajeruhi yule anakimbia na ipita bodaboda. Wallahi wa bilahi. Pakome kipindi tumeenda kumsajili, tulimshanisha bodaboda. Bodaboda ikakimbia boost speed 200 kaipita baba afu inaangalia huku kwa nyuma. Hii ndio Yanga ya injinia. Yanga ya JSM. Ukiongelea Yanga kule, ukiongelea Simba Kandondo Cup. Yanga. Yo baba baba. Yo mawe niweke hadi. Ah, tuje kwanza kwenye mchezo wa leo. Tabora amekuwa na hapa mchezo mgumu sana. Nakumbuka mlipata ushindi kwa mbinde sana kwenye NBC Premier League. Mchezo wa leo tathmini yako fupi. Tabora kayakanyaga. Tabora kayakanyaga kama ndonga alivyofanywa kule Mtwara. Tabora nimpiga goli kimbinde. Leo kaingia kwenye nyasi hizo tereza. Wallahi wa bilahi nife kafiri. Nisipompiga Tabora wanikate mguu. Huo mguu wa uchemsha nieteni ule wanipe na magongo washabiki wa Simba. Na serikali yasingilie. Leo wanapigwa chuma hizi. Na chapati. Na wapiga goli hizi. Watake. Wasitake. Wanapigwa chuma hizi. Tabora, hey. Tabora, hey. Hii ndo Yanga. Hii ndo Yanga leo mnakufa. Nani? Huyo si Shimbi awepo awepo. Kwanza nilikuwa nasemaje? Kikosi cha Yanga cha B. Tupange watu watano tu wanatosha. Tabora anabomolewa. Hii ni FA. Tunawabomoa sisi ndio watu. Timu kubwa duniani ni kibali cha Mungu, ambao Mungu anaipenda kuliko timu zote duniani. Da Yanga Africa, angalia mtu kama engineer ana miaka 25. Angalia anayofanya. Azizi Ki kipindikia nyumba yanaenda kama mwambie natoka. Tunaenda kule wapi Aseki? Tunakuta mamake Azizi Ki anaenda kujifungua. Kipindi nyumba nenda kama mwambie ndio inatoka. Okay, ya kumangalia Gwede. Gwede. Nyimbo ya Diamond inatoka. Ushawahi kusikia nyimbo ya Aloma? Leti kama hivyo unaniona. Ile nyimbo inatoka. Hiyo nyimbo inatoka na Diara ndo anazaliwa. Yeah. Lakini Chama alizaliwa mwaka 33. Wakubwa wale washazeeka. Sio za ndani. Sasa unaona kuniambia kibabage kazaliwa leo. Nani? Kibabage. Yule wa Simba? Kibabage wa kushoto wa Yanga. Yule ana miaka 19. Ni watoto wadogo wale wanakimbia. Wale wanaitwa nyuki. Moto wa petroli, moto wa diesel. Da Yanga Africa itawabomoa na kila timu yote itakuja. Tunachinja. Tunachinja. Tunabomoa kila timu. Emediari, William, hili ndio kombe lako. Niweke hadi. Weka. Niweke hadi. Niweke hadi. Wewe wana Simba niweke hadi. Niweke hadi. Yo ma wewe chonga chonga bojo kazi. Yo hii hapa. William iko wapi William? Niweke hadi Simba kishika nafasi ya pili. Simba ilivyo mbovu. Wanacheza kama wana malaria. Wanacheza rafiwa na ukimwi. Simba mbovu amenegea kama wanawake waliotoka leba. Naweka hadi hapa. Simba akichukua, Simba akishika nafasi ya pili. Simba ilivyo mbovu akishika nafasi ya pili. Naomba shabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Kwenye mashine wachukue super groove chupa hivi vitatu. Wachukue vile vitatu wanchomeke kwenye katundu kwa mashine kale ya kukojorea. Waminye. Alafu wachukue super glue ya pili. Waweke. Waminye. Alafu baadaye wachukue ile mashine. Waikandamize ile super glue kamate kule ndani. Waikandamize. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano iliyotuletea amani. Mpaka sasa hivi bado inaendelea kutuletea amani. Ipeni hivyo vitu inatuletea amani. Ikifika pale singilie yati washabiki wa Simba wanaweke super glue kwenye katundu kwa mashine ili sikojoe mashangu yote. Kama Simba atashika nafasi ya pili. Mbovu. Asanteni sana viongozi wa Simba. Zidi kuikandamiza mimi nepe nipendeze nzidi kuwa boss Tanzania. Sasa hivi nimemiliki mabodaboda, mapikipiki. Juzi mpaka na ninyi bitoke sasa hivi nimeongea naye kuhusu mambo yale, kashani kubalia kwa ajili ya Simba kuwa mbovu mimi napata pesa. Sasa hivi niko juu angalia unaniona nilivyopendeza. Unaona kifua hiki? Wengine sio wanamiliki nyonyo wanawake. Au nivue muone? Usivue. Yaani unaona hii nimenenepa huku. Kwa ajili ya kula vizuri da Yanga Africa sema inafanya vibaya. Bitoke. Bitoke.
Yaani baada ya Simba kuwa mbovu, ninavyokandamiza na iponda watu wananipa pesa. Eh, Mwenyezi Mungu uliumba mbingu ya ardhi, maisha yangu yako kwa Simba ya Rabbi. Maisha yangu yako kwa Simba kufanya vibaya. Naomba Mwenyezi Mungu Simba zidi kufanya vibaya, ifungwe. Mimi nipate hela, nimenua bodaboda na wake watatu. Nataka niwe taarifa wake zangu na ndugu zangu. Mkiona Simba inafanya vizuri, msiniombe hela, nitakuwa sina maisha. Kwa sasa hivi kila mtu namtumia 200,000 kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Asanteni viongozi wa Simba, zidi kufanya hivyo mimi ninenepe. Yeah, eh Mungu. Da Young Africa. Hiyo. Tunapendeza kwa ajili ya engineer. Tunafurahi kwa ajili ya engineer. Nilikuwa namuomba Mungu. Kama engineer na maradhi, maradhi yote nipewe mimi au apewe mzazi wangu. Okay, shukrani. Na mimi nashukuru sana. Baba Labiati.